tuombe desturi hii iwe sasa kila halmashauri tufanye vikao vya mara kwa mara kabla ya msimu kuisha, tusisubiri matatizo yametokea mwishoni alafu tukakutana. Kwa mimi nashukuru kwenye chama changu, nashukuru binti ni mgeni lakini makatibu wanampa ushirikiano. Kwa mara ya kwanza tumepata rejection 3 jana. Ndio maana kwanza kwenye ufuta, kwenye baadhi, kwenye korosho nimepata rejection 3. Lakini peke yake asingeweza, ni kwa sababu ya makatibu wao wanamsaidia. Kwa hiyo ushirikiano huu ambao tunauonesha leo, tuendelee kushirikiana. Mtu akiumwa, mtu akipata matatizo ya kifo, kwenye halmashauri ya wilaya jambo hili hata ushirika ni kuombe lishikilie vizuri, maana bado kwenye upande wa michango kama tumeachana hatuko pamoja. Ninafikiri vikao vyetu hivi sasa vitatuonesha dira, uende kama mfano kwa maeneo mengine. Mfano kwa upande wa Masasi peke yake kama sikosei, fedha ambazo zinaenda kulipwa ni karibu bilioni 44. Ni fedha nyingi sana. Sasa unaona namna gani Masasi ilibeba mambo. Kwa hiyo hapo pakifanya vibaya, huenda na maeneo mengine yakafanya vibaya. Lakini tukifanya vizuri inawezekana ikawa ni njia sahihi ya kufanya maeneo mengine vizuri. Lakini pia niwaombe viongozi wa mkoa, tunajua tuna ushindani wa kulipa. Ukilipa kwa haraka ndio kupata wateja wengi wa kuletea mali korosho nyingi. Lakini baadhi yetu tunasahau kufanya malinganisho, rejection ni nyingi. Rejection ndio zinatujazia watu. Japo tunashukuru nazo mnazifanyia kazi kwa haraka, lakini nafikiri muendelee kufanya uhakiki kabla ya kuleta na mizeno hapa kufanyia uhakiki na kufanyia malipo pale. Ndugu zangu makatibu, mkija pale kwa ajili ya kufanya uhakiki, sisi tukikuandikia akaunti imefanyaje, imelala, uko huru kuileta tena ile tuilipe kwa sababu itapokea malipo. Tuko sawa? Pale itakapopokea mkulima moja kwa moja atakuja baadaye kuja kufanyaje, kuiamsha kwa ajili ya shughuli za kinini za kisheria ambazo zinamtaka yeye afanye hivyo. Lakini ule usumbufu wa kwamba pesa haijaingia kwenye akaunti kwa sababu ilikuwa akaunti imelala, makatibu mtakuwa mmeondokana nayo. Sawa jamani? Mimi namshukuru kwa hiki ambacho alichokiweka leo, lakini kiwe endelevu, kisiwe cha kibushi tu la leo tukarudi na kuipendeza sana. Tukakuta karani ana standard kilo 83 kwa gunia moja. Hali inayopelekea mzigo ule ukienda maghala makuu kuzikuwa na uzidi kuwa na zidifu ya mzigo. Lakini pia tulikwenda Mpindimbi. Makarani wana standard vizuri, lakini tulikwenda Chiwale tulikwenda Kivukoni, tukakuta kuna kesi karani ana standard kilo 79 badala ya 81.2. Lakini tulikwenda Chikolopola tukakuta wana standard kilo 81 badala ya 81.2. Lakini tulikwenda Umoja ni Nguvu Gala na Mwanga tukakuta wana standard kilo 80 badala ya 81.2. Kwa mashirika wetu kwa kutupa elimu na kufanya tathmini kabla ya kufika mwisho wa msimu. Hapa sasa kila mmoja kama alikuwa na mapungufu kwenye eneo fulani ataenda kurekebisha. Vibaya sana kama mnakutana mwishoni, yani kwenye kulaumiana. Lakini pia tukawasimamie wajumbe wa bodi kuu. Siku zote mimi huaga nasema kwamba sisi au nyinyi watendaji msitusikilize sisi. Nyinyi mtumie nafasi zenu za utaalamu. Mimi nafikiri kila mmoja amekula kiapo. Hivi kile kiapo kilimhusu mjumbe wa bodi? Sikilikuhusu wewe karani? Kwa nenda kasimamie. Kwa sababu wewe una weledi, una elimu na watu waliokuchagua wakakuweka hapo wakiamini kabisa kwamba utaenda kukisaidia chama. Sasa ukimwacha mjumbe wa bodi akupeleke anapotaka yeye, siku na siku sisi tunakujua wewe mtendaji. Kwa hiyo kwenye changamoto zile zingine zote tuende tukarekebisha. Lakini sasa mimi maelekezo yangu hapa sasa nimewaambia watu wa benki na nyie nawaambia, ukienda kuhakiki benki pale ukaambiwa kuna akaunti ina changamoto, ukienda kuirekebisha kabla ya kwenda mambo kwa maana ya malipo, rudi pale pale ulipokuwa umetokea kwamba hii nimeshairekebisha, na mtu wa benki aione, alafu ndo ukatize kwenda kupeleka nini, kupeleka malipo ili kupunguza ile rejection. Mimi nataka mwaka huu rejection zipungue kwa asilimia kubwa kabisa. Nashukuru mmezipunguza, lakini bado kuna hizo ambazo zina changamoto.
Kwa hiyo hakikisheni ukipeleka kuhakiki, kama kuna changamoto rudi karekebishe, lakini kabla hujapeleka kwenye malipo pitia tena hapo kwenda, kwa sababu alikuwa anionyesha bachi lina watu labda 600, amekuta kuna accounts bado ziko vile vile, sawa, hawezi akarejesha lile bachi la watu 600 kwa watu 20, inabidi alipige watu walipwe hizo zirudi, na zinarudi kwenye akaunti ya nini? Akaunti ya chama kikuu. Kwa hiyo nafikiri sasa hapo mimi nilikuwa nauliza kwa nini sasa unalipa kama tunajua ijerekebishwe. Akaniambia mkuu, kuna watu 600 au kuna watu 20 tu. Kwa hiyo akanipa logic kwamba ni kwa nini amepush yaende. Kwa sasa maelekezo yangu lazima kuwepo na two way traffic. Si ndio? Umeenda, umepewa marekebisho, umerekebisha, arudi pale pale, aangalie tena kwenye mfumo, upeleke kwenye malipo. Lakini jambo jingine pia, kwa wale ambao hawaendi kuhakiki, jamani, tuhakiki accounts. Kuna mtu mwingine haendi kuhakiki, ndio alikuwa anasema mtu wa Tigo hapa, na mtu wa benki kaniambia kwamba mtu anahakiki kwenye simu akaunti moja ya mkulima. Sasa una wakulima 600, utamaliza saa ngapi? Utatuchelewesha. Ukimtumia soft copy mtu wa benki, ana system kule, ana mfumo, akiingiza yale majina ndani ya dakika moja anapata hii na tatizo ina shida. Lakini wewe ukienda kurekebisha akaunti moja, maana yake ndio utachelewesha nini kwenye malipo. Lakini jambo jingine, kwa katibu ambayo yuko smart, asubiri mnada kwanza kupeleka ile michanganuo ya malipo. Kwa katibu ambayo yuko smart, akipokea tu, akipishapeleka ghala kuu, si umepewa warehouse receipt, ile warehouse ndio itaenda kuuzwa. Kwa hiyo wewe ukishatoka ghala kuu, unakuja kutengeneza mikeka yako kabla hata ya nini, kabla ya mnada. Wewe ushatengeneza mkeka, ukiona tu kwenye mnada hii imeenda kwenye mnada, utasubiria kuweka nini, kuweka bei. Wenzetu wanafanya hivyo, ndio maana wakumbali. Kama ni shilingi 30 napata unafuu au 30 napata unafuu, piga mara kilo zilizoingia kule ndani. Mzigo ule wa fedha ambazo wakulima wangetumia kusafirisha, mzigo ule wa fedha unakaa kwa wakulima, unazidi kuwapa nguvu ya kiuchumi. Kwa hivyo hii ni faida moja hapo ile gani. Lakini faida moja nyingine ni mapato kwa ajili ya halmashauri. Wale makusanyo yote unayoona kwamba ya ushuru wa korosho na mazao mengine yote, pamoja na utunzaji wa mzigo ule kule kwenye ghala, tunapata mapato. Mapato yale, mheshimiwa mrajisi, ni katika mapato mazima tumeambiwa 40% ya mapato yale yanakwenda kwenye shughuli za maendeleo, miradi ya maendeleo ya wananchi wale. Kwa hivyo kuna faida kubwa unayoipata wakulima, pamoja na bei nzuri ya uchumi mmoja kwao ni furaha. Lakini wakigeuka upande wa pili, wanakuta serikali yao, kwa maana halmashauri ya wilaya, inatekeleza miradi. Na kitu cha kufurahisha kabisa, mrajisi, wamekubali wakulima hao kukatwa shilingi 20 kwa ajili ya mfuko wa elimu. Yaani wakigeuka huku wana pesa kwa ajili ya kujikimu kwenye familia, lakini wakigeuka huku wanakuta kuna huduma za watoto kwenda shule, kwa maana wanakata shilingi 20. Hawajaishia hapo, wanasema sisi tuna kiu ya maendeleo. Kwenye fedha hizi za korosho wamekubali wananchi kukatwa shilingi 20 kwa kilo kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya vijiji vyao. Wakiwa na boma lao, wakiwa na wanataka kujenga soko lao, wanaanza kwa hela zao zile ndogo, ili serikali kuu ya wilaya iweze kuwasaidia. Kwa hivyo ni majambo ambayo yanashikana moja baada ya lingine. Mizani ikiwa sawa sawa, ndio mapato hayo yote yanakuwa sawa sawa. Magunia yakikaa kwenye eneo lake, maana yake ndio kila kitu kinasaidia. Hii ni cheni nzima ya kujenga uchumi wa Mwana Masasi. Kwa hivyo niwashukuru sana makatibu, nikushukuru sana kwa kuitikia kikao hiki mrajisi. Maana yake umetuheshimisha kwamba umeona jambo hili ni jema kufanya tathmini ndogo ya kila mnada. Maana yake tathmini itatufanya sisi mbele tuweze kupunguza changamoto ambazo zinaweza kutukabili, kwa sababu tayari tumeona changamoto kati ya minada miwili. Minada mingine yote tutakuwa tunakwenda vizuri. Tunakuomba tena na tena usichoke.
kwenye vikao vyetu uhudhurie, ili uweze kutuelekeza, kutoa elimu, kutuonya na kutuwajibisha kwa namna moja nyingine. Na wakati huu ni kazi na utu, tunasonga mbele.